to Kipruto's family's reaction, the immediate reactions of the family there. This village apparently is called Kabongwa, and this is in Chepchirchir in Nandi County. Stephen Keter, good afternoon to you. I know you've been watching the action with the family of Amos Kipruto, the winner of the 2022 edition. What's the reaction like? How is the mood? I'm sure it's something of celebration, and it's going to be a party atmosphere for the rest of the day. Is that of just joy, and the song they are singing is called Ora Vaivayet, meaning that it is a happy moment here in Amos Kipruto's home here in Kabongwa village in Cheptiret in Nandi County. So during the race, we have been here with the family, and I can tell you it was a tense moment. They were just holding their hearts, and whenever the cameras in London would focus on Amos Kipruto, you'll see her two daughters, her twins daughters, his firstborn daughters, just saying, Doyo Baba na Kimbia. And you could feel that they were just waiting for this moment. With me here is Amos Kipruto's wife. Maybe we, just to get a word from her on how she was feeling during the race and how now she's feeling after Amos Kipruto crossed the finish line to win his median London marathon title. Pengine madam tueleze jina lako na umejisikia aje? Kwa majina naitwa Janet Samoe. Nasikia poa sana, yani I'm so happy about the results yenye tumepata. Hatukuwa tunatarajia hivyo, mimi yani mimi binafsi sikuwa natarajia hivyo because of the Ethiopian, so sasa hivi amefanya hivyo, I'm so happy. Vile race ilikuwa inaendelea, tulikuwa naona unanyamaza, mara unafurahi kidogo. Nini ilikuwa inaendelea kwa kichwa yako wakati huo? So unajua race inakuanga na vitu mingi, yani uwezi ukatabiri chenye itakuwa vile itakuwa, yani inabidi utulie, uombe tu kimoyo moyo uone vile itaenda, lakini at all imekuwa poa. Na pengine leo asubuhi ama jana mliweza kuzungumza tangu ende London? Ya, tuliongea naye asubuhi, akaniambia waje niende nichikaze, nikamwambia hata mimi yeye uchikaze, Mungu ako na wewe. Tumeomba umekuwa prepared for your the past 3 months, amekuwa prepared mpaka saa hizi. Ya, nikamwambia achikaze. Ya, Mungu akuwe na yetu. Ya. Na pengine alikuwa amekudokezea huenda atashinda leo ama? Ya, hiyo kushinda saa, alikuwa ameniambia atajikaza, he will do his best. Yeah. Thank you so much. That is Amos Kipruto's wife, Madam Jennifer Samoe. And just to tell you, when we were watching, there were just some few family members, but it seems the whole village was watching from their homes. And once Amos crossed the finish line, they started streaming in. So maybe you can get a word from them. We started with Mama. It was the first one to get here. She says she was in church. Madam, hebu tueleze jina lako na umejisikiaje vile Amos ameweza kushinda siku leo. Kwa majina naitwa Esther Rotich. Kwanza ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tumefurahi sana. Nilipofika kutoka kanisani, nikakuja nyumbani, nika watch kuangalia ni kijana yangu ndiye amekuwa